Hapa katika hospitali ya halmashauri ya wilaya Mtwara vijijini hapa Nanguruwe ni ujenzi wa upanuzi wa hospitali ambapo majengo manne yanajengwa: jengo la kwa ajili ya kuweka kutunza madawa, maabara, mionzi pamoja na chumba cha kuhifadhia maiti, na sasa hivi kazi iko kwenye hatua ya juu sana. Sasa hivi majengo yote yanafungwa milango pamoja na chemba za kutiririsha maji taka. Kazi iko kwenye hatua ya kumalizia malizia. Tunaamini kwamba ndani ya muda mfupi ujenzi utakuwa umekamilika. Kutembelea kuona maendeleo ya ujenzi wa kituo hiki cha afya, lakini pia niendelee kuwatia moyo wanamkunwa na wanamtwara wote kwamba ujenzi